Karibu katika kujifunza na kutafakari neno la Mungu, na leo tena katika kipindi chetu cha Aya ya Siku tunaweza kujifunza maneno machache kutoka katika kitabu cha Timotheo. Kwanza tuombe. Tunakushukuru Mungu wa rehema na upendo, Mungu unayetulinda ukitujalia neema ingawa tunakutenda dhambi, Mungu unayetusikiliza pamoja na udhaifu wetu. Tunaomba ukapate kuponya nasi, ukituongoza kutafakari haya mema tunayoyapata katika kujifunza neno lako kila siku. Uwe kiongozi wetu, kufungua akili zetu tukaelewe na kuyatenda. Katika jina lako mtakatifu tunaomba kushukuru. Amina. Leo tunapata kujifunza neno kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, ile aya ya tatu na kuanzia ile mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanayopatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili, aya ya tatu na kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa tano. Tenda kusoma, yanasomeka: lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Asante. Na hilo ndilo neno la siku. Mungu akutangulie katika kutafakari neno hili, maana anatuambia hapa ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na kipindi cha tabu, ama wakati wa shida wa hatari. Watu watakuwa waliojawa na hali ya ubinafsi, wenye kupenda fedha sana kuliko kumpenda Mungu, wenye kujisifu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiotii wazazi wakwao, wapendao anasa, wenye mfano wa kumtumikia Mungu huku wakienda kinyume na neno lake. Biblia inatuambia katika Timotheo kwamba hao tujiepushe nao. Mungu akuongoze katika kutafakari neno hili pamoja nami. Amina.